Master Kucha. Sasa mama. Sawa. Mimi nimetoka ili niende kwenye mihangaiko yangu mama. Sawa mwanangu. Sawa. Kama kuna lolote kuhusu mboga na hisi nitakuja nazo baadaye. Nenda tu utakuja nazo. Biashara ikiwa nzuri mama nitakuja na mboga. Yaani hata usiwaze. Nenda ukapige kazi, Mungu ni mwema. Ipo siku atakuinua. Mama, hii kazi ya Master Kucha ni ngumu mama. Nenda mwanangu, wewe ndio tegemeo langu. Sawa mama. Asante mama. Mama mdogo. Mimi naomba niondoke. Naenda mama. Mwenyezi Mungu akusimamie. Ndio. Yaani sisi baba tunakutegemea. Sawa mama. Yaani sisi ndio tunakutegemea mwanangu, ndio tunaisi. Unaona sisi tumezeeka. Ndio. Wewe baba ndio tunaku, yaani tunakutegemea. Nguzo yetu wewe. Sawa mama. Baba. Haya asanteni. Haya kazi, safari njema. Haya mama. Safari njema mama. Haya. Sasa mimi ngoja niende kwa mteja. Afu tunaona. Mishe yako. Baadaye uko na shuka. Haya basi tu. Haina noma. Wewe baadaye uje. Haya. Sawa. Haina noma. Haya. Ngoja nikupake makalaka. Kama kawaida. Huduma yangu naijua. Hapa nakufanyia faster faster maana na mteja mwingine. Ngo na kuomba leo malipo. Usiacheleweshe. Nini wewe dada jamani? Tena unanishika shika nini? Hivi kwa lunampi? Mambo ya kuwa na mke tena yani. Isi niko nafanya kazi ya? Nini? Unataka nini we dada? Kwa ni mtoto mdogo? Kwa wakubwa wanafanyaji? Kwa ndani ndo nika kupake langi mi? Ndiyo chumbe. Kwa hapa mi siwezi kupaka? Hapa kwa kwa kwa. Naomba niache nifanye kazi. Naomba niache. Lakini na kusikilizaje? Sasa chumbani unapaka rangi toka lini dada? Wete. Dada hebu niache mimi nifanye kazi basi. Kani? Nakutaka wewe. Unanitaka mimi vipi? Mimi nataka nipake rangi niondoke. Simekwambia na mteja mwingine. Hivi mbona mnapenda kutufanyia hivi Master Kucha sisi? Hebu acha nifanye kazi yangu niondoke basi. Umenikuta mimi nafanya kazi, acha nifanye kazi yangu. Hebu naomba. Kwa utaki mimi nifanye kazi. Dada una shida gani lakini? Basi tuende. Kama utaki mimi naomba niondoke. Sijaja kwa kazi hiyo. Usichukulie kila Master Kucha ni muuni, sawa dadangu? Usichukulie kila Master Kucha ni muuni. Nimekuja hapa kukupaka rangi niondoke. Utakuja nikumbuke hii nafasi siku nyingine. Kuikumbukaje? Kwa kifupi kama kigoda changu. Hebu naomba kigoda changu niondoke. Yaani mimi kufanyia huduma tu umeanza mambo yote haya. Nani alikwambia mimi nakutaka? Ndio uondoke sasa. Afu watu wenye mabichi sijui mna shida gani ni? Dada, mimi sio kazi yangu hii. Wewe na huko. Tena siku nyingine usipite hapa. Nakuja.